wana msifu. Okay, malaika, kuna wazee 24 ni 24 ambao wanamsifu 24 hours. Hii inamaanisha Mungu tayari anaridhika na hiyo tu ibada ya wimbo. Maana inamrudishia utukufu. Sasa ndugu yetu Steve, muta kuja kutibitisha tena kama wewe ya kwamba uimbaji ni mahubiri. Kama tibitisha yake. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Katika nyimbo za kusifu Yesu, kuna mambo ama maneno, kuna neno la Mungu katika nyimbo, kwa sababu katika uimbaji kuna maandiko fulani na neno yaliyo na uwezo wa ukombozi katika nyimbo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwa mfano wimbo ambao umeimbwa mali hapa ya wimbo wa kuabudu ya kwamba bila wewe Yesu siwezi. Huo wimbo peke yake ni mahubiri. Kwa sababu anajaribu kukukumbusha jambo ya kwamba katika huo umbali ambao umefika bila mkono wake haungefika. Kwa hivyo anajaribu kukuhubiria. Hiyo ni injili ambayo iko mahali pale. Ndiposa unapata kwamba kupitia nyimbo za kuabudu ama kusifu, mtu anaweza piga magoti akaweze kuomba Mungu, alilie Mungu. Kwa sababu gani? Si kwamba wimbo ulikuwa mdamu, hapana. Amepokea neno mahali pale ambayo ni injili ambayo inaenda kumjenga. Amen. Amen. Pigia kama wewe mwana hiyo darasa sasa. Hii darasa usiangalie mabati. Wacha nikwambie. Kwa sababu kulingana na vile yule amejibu na kulingana na vile yule amejibu. Sasa ukija katika ulimwengu wa roho, tena hauna maswali mengi. Bwana sasa. Na that's why wakati mtu anakuja kuimba hapa, usichukulie yule mwimbaji ni kama kwa michezo. Because mtu atakuja hapa aimbe damu ya Yesu inasafisha dhambi zote, inaponya magonjwa yote. Alafu baada ya ibada masaa fulani unakuja pastor kuwekea tweni mgonjwa. Hatutakubali hapa. Nataka mnielewe vizuri. Mtu aweze kuja hapa kuambie vizuri ya kwamba damu ya Yesu inatakaza, inaondoa laana zote. Alafu huyo mtu amemaliza kuhubiri injili, baadaye unakuja ati pastor niombee kuna laana ya kutoka kwetu iondoke. Hatuko na hiyo muda. Inamaanisha wakati ule mtu alikuwa anahubiri ile injili hawakuwa attentive. Ilikupita. Ulingojea tu mtu akuje na Biblia vile Kevin ameku. Kwa hii kanisa sitaki tutegemee mtu mwenye amekuja na Biblia. Atasa huyu ndiye amekuja na neno. Nataka tuelewane mzuri. Mtu yote ambaye anakuja hapa kufungua mdomo, huyo mtu anakuja kuhubiri injili. Hata akikuja na shairi, amekuja kufanya nini? Na pia sisi tunafaa tukue watu makini wapendwa. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho inasema all of the service. Vitu vikifanyika kukuwe na watu ambao wanachunguza hizo vitu vile zinaendelea. Tunafaa tukue katika ile kanisa watu makini kama kuna kitu fulani ilishamalizika. Na huyo mtu alikuwa hapo na tunaona huyo mtu anataka kuturudisha mahali ambapo hiyo kitu imeisha, haturudi hapo. Sijui kama mnaelewa. Tunamwambia bwana ndugu. Unasema tunataka kuombea, sio ulisikia tukiambiwa damu ya Yesu ina dini na magonjo. Ulikuwa hapa. Kwa hiyo pekee tumemaliza hapo. Huyo mtu akienda kukaa siku moja atakuwa na akili. That's why nimekuambia tunataka tukue tofauti kidogo na makanisa mengine. Hataka tuweke watu hapa na hivi kila mtu awekee mkono na pastor. Sasa watu 5000 utawaombea. Na vile mtu anakuja kuombea hapa, huyu jamaa amesema, mwimbaji amezungumza. Vitu vyote yenye mtu anakuja kuzungumza vimediliwa kuanzia asubuhi. Sasa tuna tukifunga ibada tu kila mtu akuje na shida zake. Na hizo shida tulikuwa tunafanya ni hapa zote. Hao ndio kuniambia wakati tuliingia hapa asubuhi mpaka ndio tumemaliza. Hizo shida zikushughulikia. Sasa ndio tunataka kumaliza ya mwisho. So tunataka tukue hilo kanisa. Vile ule amechipu, mtu akikuja hapa kwa zima, nataka, wapenda wakwambie, tunataka kuwa zaidi ya mashahidi. Tuchunguza tu. Hauna turudisha mahali ambapo tumetoka, tutakuwa tunasimama tunakwambia wapenda, pasta simamia hapa. Hiyo tulikuwa tumemaliza, ule, hiyo swali ninauliza, ule alimaliza hiyo mahubiri, zote tafuta ule mtu.
itafanya watu tukue king na tukue tunaheshimu Mungu na itakuwa mzuri. Waje tusilaza kutoka kwa Mungu.